Nzema kuma matakiri nkondi lazimike etene inde kudhikura mwiri yo muntu rabadwa na kene muendo wona boni nyuma ya kumudhika giza kaza kine inde kiumirete kiri nyombe moya uweka kuntere cha Mombasa aramari yetu ya bailibane inde ya redirete ya kione kakwangra tana kuma ni na rieto remwe inde mwiri hiyo ra redirete yukithikura hiyo yukithu eniene na uweko kudhikwa ndeni akaunti ya kitui neo nje ya tirwa mwiri yo muendo wa kendo mudhika polu wakabithi na kulikidia wangu nije kusika mahali nilikuwa nataka. Bowa tinda muthenya gwe mthiko mukurunja spati muthengi ga kimbentere cheke orimba wadini ya nkondi uthikura mwiri uraba umbire kuthika bimi biere bikuru kubakiuga anwa mwe kurumone mochi ojo kwa rietore njina kambura ende kandhe nwa njina ga kipita kuma bwa kitui foto nilipa before tare ine na igawa mtoto wangu nichukue tarehe 8 kosije na hospital. Haya, kuja na sanduku, kakuja na gari, nikatafuta mtoto akapotea. Ikabidi nisunguke kila mahali hapo kabineti sote, sikumpata. Agamu siwa baga kiba kiga baga banga ni iti madhiko mamuendo wa otari kinyanya mwari oyo. Inde bako gira mwiri bara nengkiru wa gungi bara turanirwa inde guruna kubanga kudhinga ti mwiri wao. Kasemekana, iyo maiti ilibebwa tarehe 6 kuelekezwa upande wa Tarakanithi, Meru. Sasa naambiwa ni wenye kupeana mwili. Sasa ameitwa, vile tunamuona. Anaweza kuwa maiti alisikia jina tu na kuangalia. Kwa hivyo utafanyaje? Kamwambia mimi sina juri. Kazi yangu ni niende nitafute mtoto wangu nije kusika mahali nilikuwa nataka. Haya, si and pocket. High court. Si ndio hii imeamulisha kukuliwa. To kera nile na mwa mchi oyo. Chutika na makosa mata ordere mwero kuya. Taru uliruwara mbere tuwa na mtu tu confirm wanwe lakini day after hilo tuwa ye kulingiruwa di moto uliruwari ura tuwa tigiru na wetu na haku kinyayi mde non tuwara kinyere gintu da komichu tu la ino tu kwa alia tu kulikio confirm na tuwa na nwe non tu kwe na arama inyingi ila ikirete chodiu na tuwa rida buwega tuwa ni mukari wetu wengwa kumandasha hiruwe tuwa na mtu akitikuroka hiri it is the first day kuwa na mtu akitikuroa mudike na ni ugumbu kire ndi kadi ante anile wirichia kwa chonde mwanka ndigengu wakikisa mbone nata tuwa kwa kathi kwa wati kuomira kudiku ukumosari chogi ya utuma mtoro kuomira na kumumenya boega adi ya kikise nwe mbito ya chibu wa matakiri location bwana maniuri kibunje gulure karikari de kwa kwa adi kilo mwiri wa mtu wetu wa Regina Kakipita in stadium mwiri wa Regina Kambura Mutea. Lilava ya nduwa identification ya mwiri mochari na kwa ruthukire makosa. Payu kia the wrong body. Mwakaba ya neoba adhika uko tarikitha ndatu mwiri wa dhatu. Kenda bara wakuma kitu iba kuthi wakithi kuhira mwiri wao. Pedhira mwiri wao tirio nuadhire. Iba kuthinga tawati kwa mtu yu adhikirwe na agau. Time santiba otika patika kuthuka mwiri wa mtu mkumo no. Nontu, enone kuleta mistakes ima taino. Na wakarana mtu waku, master mwiri wake vwega, ukamenya gintu kira wumba kumwa identify na keo. Vwega, ti maki imwe, no maki, maki katha nene mwiri wa mtu waku. Nikienda, wadhi kumwa identify vwega, utiwa kaya mistake taino, nontu nikuwa nalete tangarama nene mwono kuli both families. Mothe njiri watagwethirara ruthamisa ni kingoba mba kuthika mwiri uyo nyuma ya mwiri kagunde kwa kamogao na kamurige wetigiria nwe wengwa. Tulikuwa hapa na kita ya tumarudi kwa sababu sote ni binadamu na tunaelewa kweli kuna kuchanganyikiwa na kama kanisa tulaumu yoyote na kuna tambiko tumefanya ya mbali pengine kufanya nini ama nini tunajua mtu akisha kufa amekufa matumaini yetu tu ni Yesu Kristo akirudi mara ya pili. Tukapate pumuzika naye katika makao ya milele. Aramu ile kwa kiwo kuthikura gumbire kuiro mochari ni amarimanti madhama kaina muthie kuiro kwa weka ambano ntuba madhiko. Ngeripote Rauru TV kumantere chidraka. Bitu wa Paul. Gwakabithi.